Magata Bruce McKenzie ndiye mwanafunzi wa kwanza kwenye mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka wa kiakademia 2021 kutoka shule ya msingi ambayo ni ya Gilgal Hills, ambaye ameweza kupokea alama 428. Kumbuka alama hizo zimeweza kupungua kutoka alama 433 mwaka jana, ambapo tunafahamika zaidi ya kwamba waliomfuata unyo kwa unyo waliweza kuwania nafasi ya pili wanafunzi 6 ambao walikuwa na alama 427. Ni kwamba baadhi ya waliohudhuria hafla hiyo ni kama mkurugenzi mtendaji kwenye tume ya huduma ya walimu ambaye ni Nancy Masharia, na vile vile waziri wa elimu hapa nchini Kenya Professor George Magoa. Ni kwamba wanafunzi walioweza kuhusika kwenye udanganyifu ni wanafunzi 320, ambapo ni vituo 7 vile vilivyoweza kuhusika. Wanafunzi 1.2 waliweza kufanya mtihani wa kitaifa, ambapo mwanafunzi wa kwanza ni Magata Bruce McKenzie kutoka shule ya Gilgal mwenye aliweza kutunuku alama 428, ambapo hivi sasa wanafunzi waliweza kupata alama zaidi ya 400 ni wanafunzi 11,857, ambapo wale walioweza kupata alama zaidi ya 300 ni 1,315,275, huku wale walioweza kupata alama zaidi ya 200 wakiwa 1,578,197. Aidha, ni kwamba rais ameweza kusema ya kwamba shughuli ya kufadhili wanafunzi ambao wanatoka kwenye familia ambazo hazijiwezi itaendelea, huku wanafunzi 9,000 wakitarajiwa kupokea ufadhili huo kutoka na jinsi maneno yake Rais Uhuru Muigai Kenyatta wakati walifanya kikao na waziri wa elimu hapa nchini Kenya. Mimi ni Charles Kangwana, hii ni Kangwana Media. Sija kaondoka ndani ya Kangwana Media, nitakufahamisha mengi zaidi papa hapa, lakini hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya Kangwana Media ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa hizi na zinginezo.